dhahabu hii sio sio rangi imepakwa, ni dhahabu. Na ndio leo wanataka kubadilishana, inaitwa pete, kumaanisha ya kwamba upendo wao ni wa dhamana kama dhahabu. Na ninataka kuambia kama vile hii kitu ni ya dhamana na iko na gharama, vivyo hivyo kila mmoja wenu awe tayari kugharamika siku baada ya nyingine, ili kudumisha upendo na furaha katika ndoa yenu. Basi mimi kama mhuduma wa injili katika kanisa la Pemba, na pia kwa mamlaka ambayo nimepewa na jamhuri yetu ya Kenya, nami nawatangaza siku ya leo kama mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Teddy B, play Willy Ball, and Elaine, some saxophone. It's our happy day. Sunajua siku kuu ni leo. Hello baby, sunajua siku yetu leo. Hello baby, sunajua na kuoa leo. Hello baby, kile keki twalikata leo. Hello baby, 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 baby. Wewe ndo sweet pie, sweet pie, ndo macho mbaya. My sweet angel, my oxygen.